ndio watu 10 wanaolindwa zaidi duniani. Namba 10 ni Floyd Mayweather. Hata baada ya kustaafu, Floyd Mayweather bado analindwa, anatumia hadi $750,000 kwa mwaka kwa ajili ya ulinzi tu, akiwa amewaajiri walinzi wakubwa na waliopitia mafunzo ya hali ya juu zaidi ya ulinzi. Akiwa nyumbani au maeneo ya hadhara, amekuwa akizungukwa na walinzi wasiopungua 6 hadi 8. Namba 9 ni Mark Zuckerberg. Bajeti ya ulinzi wa Mark Zuckerberg ni dola milioni 20 kwa mwaka. Ana timu yake ya ulinzi binafsi ambayo inajulikana kama Zuckerberg Police, timu ambayo inajumuisha maafisa wa zamani wa polisi na majasusi. Wanamlinda nyumbani, kazini na kila anapokwenda. Namba 8 ni Xi Jinping. Rais wa China analindwa na maelfu ya watu ambao ni kikosi chake binafsi, kikosi cha pekee. Mara chache sana ndiyo huwa anaonekana hadharani na mara nyingi hupewa distance na watu. Ratiba zake huwa ni siri na huwa anafuatiliwa karibu na teknolojia ya hali ya juu ya walinzi wake wa huko nchini China, ikiwemo drone na face scanner, vifaa ambavyo vinatumika kutambua sura. Namba 7 ni Mohammed bin Salman. Huyu ni mrithi wa kiti cha ufalme cha Saudi Arabia na huwa analindwa na mlolongo mrefu wa walinzi. Kikosi chake cha ulinzi ni miongoni mwa vikosi vya ulinzi vilivyoandaliwa kwa umakini mkubwa sana ulimwenguni. Anatembea na msafara wa magari ya kivita yanayosindikizwa na helikopta pamoja na drones. Makazi yake yameimarishwa kama kambi za kijeshi. Namba 6 ni Elon Musk. Huyu anaenda kama mtu tajiri zaidi duniani lakini mwenye utata. Timu yake pia ya ulinzi inahusisha maafisa wa zamani wa polisi pamoja na majasusi. Nyumba zake zina system za kibiometric na ulinzi wa kudumu. Safari zake hupangwa kwa tahadhari kubwa na hatua za karibu za kudhibiti usalama wake. Namba 5 ni Papa Leo wa 15. Papa Leo analindwa na kikosi maalum cha walinzi kutoka Uswizi, Vatican pamoja na polisi wa nchi hiyo ya mchongo. Usafiri kwenye gari ambalo ni bulletproof, gari ambalo haliingizi risasi, lakini pia taarifa zake za usafiri zinafuatiliwa kwa karibu sana na vikosi vya usalama na kuepusha vitisho vyovyote. Namba 4 ni Kim Jong-un Kiduku. Huyu analindwa na kikosi kikubwa sana, lakini pia safari zake huwa zinafanyika kwa siri, na licha ya hayo yote analindwa pia na askari ambao wenyewe wanatembea kwa mguu. Analindwa na magari ya kivita, askari wenye silaha na gari maalum lijulikanalo kama The Beast. Kila tukio lake la mtaani huwa lazima ambatane na masniper, drone, helikopta na magari ya kijeshi. Namba 2 ni Mfalme Charles wa 3. Huyu yeye analindwa na kikosi maalum cha kifalme cha ulinzi ambacho kimefunzwa kukabiliana na vitisho vyovyote ikiwemo ugaidi. Namba 1 Namba 1 ni Vladimir Putin. Ana kikosi kikubwa zaidi cha usalama duniani kinachosimamiwa na shirika maalum lenye maafisa zaidi ya 50,000. Yeye huaga anasafiri kwa misafara ya mitego, wanaita decoy, lakini njia za siri, pamoja na kikosi kikubwa cha watu ambao wenyewe ni kwa ajili ya kumlinda. Huwa anatokea hadharani mara chache sana akiwa na ulinzi mkubwa, ikiwemo snipers, wanajeshi wenye silaha na wasio na silaha. Kama kuna mtu wako unamwaza kichwani sijamtaja, drop your comment. Mungu ana maguvu sana is out now, 15,000 tu unajipatia t-shirt yako.